Naam, tukiachana na taarifa hiyo yenye maswali mengi bila majibu, tunaelekea mbele kuelekea pwani ambapo maafisa wa polisi mjini Mombasa wamenasa zaidi ya magunia 2000 ya mbolea na sukari isiyo salama kwa matumizi ya binadamu na ambayo inakisiwa kuwa na madini ya zabaki. Mjini Mombasa, magunia hayo yalinaswa katika mtaa wa mabanda wa Bangladesh, eneo bunge la Jomvu, kufuatia msako uliofanywa kwenye nyumba moja. Na mtu mmoja amekamatwa na nakisiwa kwa mmoja wa wanaoendesha biashara hiyo haramu ya mamilioni ya pesa mjini Mombasa. Na polisi mjini Kisumu wamemtia nguvuni jamaa mmoja na mpenziwe kwa tuhuma za kumpiga risasi hadi kufa mmoja wa wakazi katika eneo la Polyview asubuhi mapema hii leo. Inadaiwa kuwa wawili hao walizozania sehemu ya kuegesha gari kabla ya mshukiwa kumpiga risasi mara tatu mwenda zake. Loro Tieno na kina cha taarifa hiyo. Katika mtaa wa Polyview mjini Kisumu ndipo Peter Otieno alikumbana na mauti yake saa 11 asubuhi leo baada ya kufika kutoka katika riziki yake kama meneja wa kampuni ya magari ya Modern Coast. Inadaiwa kuwa Peter alilumbana na mshukiwa kuhusu sehemu la kuegesha gari na muda mfupi baadaye malumbano yaliponoga. Alikuwa anajaribu ku calm down the situation once alirealize huo mtu ako na bunduki. So he didn't know what will happen next, but he tried. Marehemu alikuwa mtu hana maneno mingi na mtu ambao anapenda watu wake, hata watu wa nyumbani akikutana na wewe anakusalimia kweli kama mwenzake, anakujua vizuri kabisa. Akizungumza na runinga ya Citizen kupitia simu, kamanda wa Kisumu Benson Maweyu alithibitisha kutiwa nguvuni kwa mshukiwa ambaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Nyamasaria saa chache baada ya kutoweka. Driver moja matatu alikuwa ameweka gari yake ya kazi hizi Nissan. Kuenda kuitoa akakuta mtu mwingine amefunga barabara yake kutoka. So kwenda kumuuliza ufungulie. Akawa kizirani. Akatoa munduki yake. Akampiga risasi tatu kwa pande ya kushoto ya kifua. Polisi waliofanya msako katika nyumba ya mshukiwa walipata bunduki aina ya Siska pamoja na jumla ya risasi 57. Mshukiwa huyo anatarajiwa kufikishwa kotini Jumatatu, huku wakaazi wakizitaka idara za usalama kushika doria ili kuepusha visa vya kupigwa risasi.